bandari ya Lamu itakuwa ni njia muhimu sana kuweza kuunganisha kanda ya Afrika ya Mashariki. Tukisongea kuhusu Ethiopia, kuhusu Sudan Kusini na nchi zingine za magharibi kama Uganda na kuendelea na mbele. Kumbuka, tunapoongea kuhusu kiunganishi ni kwamba tunaangazia hasa maendeleo ya uchumi ya nchi hizi mbili tatu ama na nne ama na tano zikiendelea mbele. Maendeleo inamaanisha nini? Ni kwamba wananchi wa nchi hizo uchumi, hali yao ya kiuchumi itapanda kwa sababu ya biashara na mwingiliano wa biashara kwa haraka. Kwa hivyo mnapoangazia bandari hii ya Lamu, muiangazia mkiangalia pia na wananchi wa Ethiopia, wananchi wa South Sudan, wananchi wa Uganda, wananchi wa DR Congo, tukiendelea hadi na wananchi wa Douala, Cameroon. Ili tuelewe kwamba tunapoongea kuhusu free trade area inamaanisha nini? Free trade area haiwezi kuwepo ama haiwezi faulu bila usafiri wa reli, usafiri wa barabara, lakini zaidi hapo usafiri wa maji. Na sasa Lamu hii ndio mwanzo wa kuweza kufanikisha hiyo free trade area katika kanda hii ya Afrika Mashariki, kanda hii ya Afrika ya Kati pamoja na kuunganisha na Afrika Magharibi. Kwa mwezi huu huu meli ya kwanza ambayo itaingia hapa ni meli ya kutoka CMS CGM ambapo kwa saa hizi iko Reunion inaendelea kupakia. Wameshikana pamoja na Lamu Shipping Company ambayo iko na meli yao inaitwa Amu One italete mizigo ambayo itakuwa imepakia kutoka Zanzibar. Tunaitarajia itakuja wakati wote wiki ijayo. Baada hapo meli kubwa ambayo ni ya CMS CGM itakuja ipakie mizigo hiyo hiyo ikipeleka upande wa Far East. The three berths are complete, 100% complete. The first yard on my right here is complete. The second yard, 400 meters down, as I said, is about 80%. By the end of this year, by October, we will be complete and we'll be ready to operate the entire port